Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo katika studio za Prime Media kutoka hapa Addis Ethiopia. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani, mzalendo mwana mapinduzi wa Afrika, mkereketo wa mtetezi pia mwana harakati wa lugha ya Kiswahili. Na leo ningependa nikuletee habari zilizogonga vitu hapa barani Afrika katika kipindi cha wiki nzima. Karibu. Kuanzia Ethiopia. Ethiopia yatangaza ujenzi wa barabara inayotoka hapa Bure hadi mpaka na Eritrea. Barabara hii inajengwa kwa sababu ya kuanzisha kutumia bandari ya Asubeli ambayo imekuwa haitumiki kuanzia kipindi cha miaka 20 iliyopita. Ikumbukwe kwamba Ethiopia na Eritrea kumekuwa kuna mizozo katika kipindi cha TPLF. Kwa hiyo kwa sababu hali ya sasa hivi iko salama, waziri wa kwanza hapa wa Ethiopia hapa Abiy Ahmed ameamua kuanzisha ujenzi wa reli hiyo na barabara inayoelekea hapo katika bandari ya Asubeli. Uganda. Rais Yoweri Museveni Kaguta ametangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi uliotokea katika wiki iliyopita. Ikumbukwe kwamba Rais Museveni amekuwa rais wa Uganda kuanzia mwaka 1986. DRC. Bwana Moise Katumbi na Jean-Pierre Bemba wametangaza kusimamisha majadiliano yalikuwa kati yao na rais wa Kongo Bwana Tshisekedi kutokana na kuwa hazingatii mfumo au kanuni zote zilizowekwa katika mazungumzo hayo. Ikumbukwe kwamba rais wa DRC Bwana Tshisekedi ameunda chama kingine cha kisiasa na kutoka kwa chama ambacho alikuwepo cha Bwana Rais mstaafu Joseph Kabila. Somalia. Marekani yatangaza kutoa majeshi wake wote kutoka hapo nchini Somalia, ambalo ni swala limeanza kuleta vurugu nyingine kwa sababu vikosi vya Al-Shabaab vinaanza kushambulia maeneo mengine mbalimbali. Marekani imetangaza kwamba majeshi yake wote watatolewa hapo nchini Somalia na kupelekwa Kenya na Djibouti. Sudan. Makadiriano kati ya kabila mbili hapo Darfur ameua watu 130 katika wiki hii. Watu hao wameuana kwa kutokana na vita za makabila. Kabila la Arshamadi na kabila la Waarabu nomade ndio wamekuwa wakiuana hapo nchini Sudan. Central Africa. Tume ya uchaguzi imemtangaza rais wa Central Africa Bwana Taudera Faustin kuwa mshindi wa uchaguzi. Lakini hapo hapo vyama vya upinzani vyote vimekuja na kauli moja vikipinga kwamba uchaguzi hakuwa wa haki na kwamba hawatakubali matokeo ya uchaguzi huo. Tanzania. Wiki hii kumekuwa na tamasha la Kiswahili hapo nchini Tanzania, ambapo tumempigia simu mwandishi wetu pia mwandishi wa vitabu Bwana Majid Mswahili atupashie habari zilizotokea hapo Tanzania katika siku ya lugha ya Kiswahili. Karibu Bwana Majid Mswahili. Unaweza kutuambia nini kilichotokea hapo Dodoma katika siku ya Kiswahili? Naam, tarehe 19 ya mwezi huu Januari mpaka tarehe 20 ya mwezi Januari katika makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jiji jipya la Dodoma, kulifanyika maadhimisho ya siku ya Kiswahili iliyoitwa Masiki, maadhimisho ya Kiswahili, siku ya Kiswahili iliyoandaliwa na kusimamiwa na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, lakini vile vile kwa uratibu wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA chini ya wizara mbili, wizara ya habari ya Tanzania bara lakini vile wizara ya habari ya Tanzania visiwani. Kwa hivyo katika ukumbi wa hazina hapo Dodoma, mji unaotajwa sana kuwa ni maarufu katika zao la zabibu wa Tanzania na watu wa Afrika Mashariki waliketi kitako katika ukumbi wa hazina chini ya wizara kujadili mustakabali wa lugha ya Kiswahili. Wamebeba kauli mbiu ya bidhaisha Kiswahili kwa maendeleo endelevu ya Tanzania. Na katika maadhimisho hayo
alikuwa aliyefungua shughuli hiyo ilikuwa ni makamu rais wa Tanzania Samia Suluhu, lakini vile vile siku ya kufunga lilifungwa na makamu rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na alikuja kufunga hiyo, lakini kulikuwa na mawaziri, kulikuwa na waziri wa masuala ya habari kutoka Zanzibar na waziri naibu waziri wa masuala ya habari kutoka Tanzania bara, ndugu yangu bwana Abdallah Ulega. Na katika mjadala ule kwa kweli pamoja na mambo mengine tumeitazama sana kuhusiana na lugha ya Kiswahili ilipo, lakini kuifanya Kiswahili iwe kama bidhaa ambayo inaweza kuwekezwa ikatengeneza fedha, ikatengeneza uchumi, ikachangia katika pato, lakini vile vile ikatengeneza ajira la watu ambao wanahangaika na lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo pia mada mbalimbali ziliwasilishwa, lakini kubwa zaidi ni lile ambalo makamu wa rais alitoa maagizo kama saba hivi. Maagizo muhimu kabisa kwangu kwa uchambuzi wangu alau kwa maoni yangu ni kwamba anasema ni lazima kupatikane sera mahususi katika sera ya utamaduni. Haibebi vizuri lugha yenyewe ya Kiswahili kwa sababu sio sera mahususi ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo makamu rais ambaye alikuwa mgeni rasmi ameshauri ipatikane sera mahususi ya lugha ya Kiswahili, na hayo ni maagizo ameyatoa kwa serikali wayafanyie kazi. Lakini mbili, ametaka mabaraza ya Kiswahili ya Zanzibar na baraza la Kiswahili la taifa Bakita wapewe fedha zaidi, kwa sababu sasa hivi inaonekana bajeti ni kiduchu na hawawezi kufanya shughuli zao kikamilifu. Kwa hivyo ameagiza ni lazima bajeti zaidi itengwe na mabaraza haya ya Kiswahili waweze kufanya shughuli zao kwa ukamilifu na kwa ufanisi. Na vile vile amekemea baadhi ya matumizi yasiyo sawa sawa, matumizi ya kutumia maneno ya misimu hovyo hovyo hasa katika muktadha rasmi, akitolea mfano neno kuyo. Huku kuna siku hizi unaweza ukamwambia mtu nataka nikupigie simu tuzungumze kuhusu maadhimisho, akakujibu maadhimisho hayo kuyo. Kwa hiyo mambo kama hayo makamu wa rais Mama Samia Suluhu ameona kwamba si jambo zuri matumizi hayo hasa katika muktadha rasmi wa kimawasiliano. Ni kitu kingine ambacho muhimu sana watu kufahamu, kulikuwa na wadau wa kongamano lile tuliazimia mambo kadhaa. Moja mambo tuliazimia tumeitaka serikali ikubali kutumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia katika shule zetu, na hiyo tuanzie ngazi ya awali na tufanye hivyo mpaka ngazi ya vyuo vikuu. Kiswahili ndicho kitumike katika kutolea maarifa kwa watoto wetu na lugha nyingine zote za kigeni kikiwemo Kiingereza ambacho ni muhimu kusoma, ifundishwe kama lugha kama kusoma katika shule. Kwa hiyo hili jambo, lakini vile vile tumeazimia kwamba wageni wote na mashirika na makampuni wanaokuja Tanzania lazima wapewe walazimike kujifunza Kiswahili kwa muda fulani, kabla hawajaje kutekeleza kwa na ndege zinazoingia Tanzania na mashirika mbalimbali yanochukua kandarasi za kufanya shughuli mbalimbali chini, ni lazima watu wao wajifunze lugha ya Kiswahili kwa muda fulani kabla ya kuingia kutekeleza majukumu yao, na hiyo hiyo sehemu ya msingi ya vibali vyao. Kwa muktasari tu, matokeo ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili ambayo kama kweli tutafanyia kazi, kwa sababu pia ukweli ni kwamba maagizo na maadhimio yamekuwa yakiwekwa miaka nenda rudi katika Kiswahili, lakini bado hatujafika pahala pazuri sana, kwa sababu pamekuwa paki maamuzi hayo na maagizo hayo hayafanyiwi kazi kikamilifu, na watu wengine wanapata tafsiri kwamba kama maadhimisho ya namna hii ni kupoteza muda na kadhalika. Lakini kwa sasa chini ya Rais John Pombe Magufuli, watu tuna imani kwamba huenda mambo yakatokea, kwa sababu yeye mwenyewe anapambanua waziwazi kwamba ni mtu ambaye anapenda mambo yatokee, lakini yeye mwenyewe ni sawa. Asante sana, nashukuru sana ndugu msikilizaji na mtazamaji pote pale ulipo, na namshukuru sana bwana Majid Mswahili, tulikuwa tunaongea naye kwa njia ya simu kutoka hapo Dar es Salaam Tanzania. Kwa heri bwana Majid Mswahili. Na huyu ndio mwisho wa kipindi chetu cha habari zinazogonga vichwa hapa barani Afrika. Mlikuwa pamoja na mimi Yohani Paulo Imani, mzalendo mwana mapinduzi wa Afrika, mkereketwa mtetezi pia mwanaharakati wa lugha ya Kiswahili. Tutaonana wiki ijayo, kwa heri.